kupatia mwili yangu kusiana ni waste. Yeah. Imagine umeenda umefanya hiyo stuff and then msia hapo. After mmemaliza amelala. Hata biki tu kwa sababu amechoka. At least akupatia assurance kidogo like babe, it was nice na nakupenda sana. As in tu unajua akikosa kupatia hiyo assurance utatoka hapo kwa zile za nilitumia na nitumia ama kulienda. Hello guys, welcome back to our YouTube channel. Mkituona hivi, it's what? It's a girl talk. Yeah. So today we're here with an amazing topic. Na tunaenda kuangalia something yenye na happen in our lives. And guys, mkumbuke to comment on which topic you would like us to discuss about. Yeah. And also subscribe if you haven't. Give the video a thumbs up and a like. The topic ni sex to na rape. Na kuchambua what we do, like turn-offs na turn-ons, after maybe umeenda kuvisit your boyfriend. Pia comment, acha tusikie. So one-on-one, a girl's talk. Yeah, so tunaenda kwanza na sex. And kila mtu anajua what is sex. We are teenagers and hii ni kitu ina happen in our life. Siti, hakuna acha tusiongelele. So, sex. Acha tuanzie na hii perspective ya sasa maybe uko na boyfriend. Yes, obviously hapa kila mtu uko na boyfriend. Let's say that ama ime happen umeikuwa na boyfriend. And then ni nini ilikuwa turn on yako na turn off yako after you visited your boy for the sex? Hey, turn on. Like what do you like most when concerning that topic? Sidelea. Yeah. So, kwanza ukienda kwa nyumba ya boyfriend tano moja ni tu akuwe safi, akuwe mtupanga. Tano tuseme manguo chafu tu. So tano yako ni nguo chafu? Ni nguo chafu. Hiyo hata akawa ulikuwa na mood zinaisha. Okay. Aggressive, spicy talk. Mimi turn on. Seme, clear mimi, turn on yangu ni chelana ku respect. Like hafanyi ikae like ana kuforce. You know those guys wanaona like ukiwa kwa relationship it's all about sex, unaona? So you don't do it with your will, ni kaa kulazimishwa. Turn off yangu sasa ni kulazimishwa. Sasa unajua umeenda kwa boyfriend na maybe Kenya ni expect ni different na Kenya una expect. Maybe yeye alikuwa ni expect ukienda huko you do that. Yes. Now men na mentality I'm not going to do it. So si unaona kuna contradiction hapo. Sasa point ni before awe boyfriend wako alikujua. Si kuna yenye hampeni ku rush vitu. Hadi kaa mmekaa kuna tu personally mispend ku rush mambo. Kaa tuja date for that long sioni kama una deserve to like we just have sex kwa mara moja. So you just respect the fact you have to wait. You have to wait. Wait. Sika hawezi ngoja. Ondoka. Ondoka. Ajikae. Peranzo. Mimi labda tano ni muone mko comfortable as mnaongea. Ni kama mogopani. Mnaongea kwa tano. Usijui. Aji tano fiako. Kwangu mimi nadhani tano zote nishasema. Mimi na expect kwa at the same time pia hiyo respect. And then pia huko umezipanga like uniambie before as in hadi mimi nizipanga like tufanye. As in at least nikuwe kind of prepared as in something like you know you're going to do it. Unajua kuna venye watu wanaenda and then kuna boys wako tuseme shy like hawataki kukuambia direct eti wanaanza na eti leo unakuja kwangu you're going to have supper nini unajua ajui venye anaweza express directly akwambie leo nataka. Sasa but singine pia ni kwa as in inakonga poa uonyeshe demo kwa na confidence ya kwa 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 k
confidence, respect. So sa tano ni tano kyang kubo ni chali kwanza kuongelea madini, as in anze kuongelea topic yenye huko comfortable nayo na pia hataki kujua kama uko comfortable na kitu. So hii inaweza kuwa tano, tusi discuss kitu sitaki kuongelea. Zoom in taboeka na wewe. Sasa uko kwa hii situation, you've gone for a date, uko na boyfriend wako huko, and then it may happen, you may have that sex. Unajua kuna ile umetoka hapo kwa uko happy na umetoka hapo kwa uko sad, maybe ameku disappoint in one way or the other, maybe you didn't like the whole thing. Kama mwiko kwa hiyo situation, hebu tuchapie. Hebu tuambie story. Usishai, nigalto. Maybe, imagine by the way you're going to just change what wapa inje, maybe they tried doing things, wajaribu kufanya vitu in a right way, yeah. Clear kuna story. Yeah, clear kuna story, mimi wa shai. How fake is shai? Like uko kwa situation, umeenda uko, you've done it. Unajua kuna ile umetoka hapo kwa uko satisfied, umetoka hapo nikao ulijiwaste, hata unasema hata ningejua singejiwaste kuenda huko. In that situation, kwanza, unafaa kuambia hiyo tani situation. Ndio ajue kama atafika ama atafika. Atafika gani? Expectation iko gani? Kama umeona movie. So you want those more realistic. Expectation zako kwa like big, unaelewa? Uende hapo ukifanya hivi sitampenda, ukifanya hivi unaona, so atakuwa na kuya mwenye ata manuva around you. So upe tu upe open minded when you watch kwa movie, you liana kwa movie, so unafaa kuwa open minded na pia uconsider pia side yake, usikize venye yeye anataka, venye yeye anataka kufanyia mambo pia. Inajeti ilikuwa tuambia story. Hakuna. Usiogope. Ningewaambia. Grace. Hapo sina point actually. I would like to say. Mimi nitasema tu kwa clear. Usikuwa na expectation. Like, see, imagine. Basically, we can't say we're going to have fairy tales. Now, when you're going to love, let me give just an example. The expectations, you want a happy ending. Siki la kitu wana happy ending. Na siki la kitu wenye unadhani kila umeona watu wame experience, pia wote experience. Kila mtu wako kivyake. Kila mtu wako same yake. So, it's quite an expectation. Speranja. Nivo. Spe. Oh, speranja. Ivo. Za. Hey! Nifambe jina yako. So, uko kwa hii situation, umeenda kwa... Bethe ulisema una date, sindo? Ya, nisikusema na date. Nani ulisema kwa na date? Kana mtu ulisema kwa na kama. Ilikuwa nani? Ilikuwa wewe. Ilikuwa wewe. Ono wafa kuchambia story. Kuna kamisha. So, does it mean I'll take that position? Like, when you... Thank you for this, baby. Don't be a story. Any turn off. So maybe you see nime sema umeenda kwa boyfriend wako and then you've done it and maybe haujapenda ukapenda. Kama hujapenda utamwambia tu hujapenda. Sure. Straight to the point. Yeah. Ugoshu utamwambia. Italinga kama unampenda, kama unajua kuna yenye unaweza kuwa unaenda na umpendi. Lakini kama unampenda kuna vile utamwambia venye anafaa kufanya ama venye unataka ikue. Venye wewe unataka ikue.
Okay. Kuna confidence. Tiffany. Yani hakuna mtoto wako na story atuambie venye kulienda bana. Mimi naweza sema, after the deed itself. Mhm. Nataka assurance. Niambie unanipenda. At least msijue ati nimepatia mli yangu sana ni waste. Yeah. Imagine umeenda umefanya hiyo stuff and then msi hapo. After mmemaliza amelala. Hata biki tu kwa sababu amechoka. At least akupatia cash rent kidogo like babe, it was nice na nakupenda sana. As in tu unajua akikosa kupatia hiyo assurance utatoka hapo kwa zile za nilitumia ama kulienda aje ama hakupenda. Unajua watu wanafaa ku open up. Unafaa kusema aje after this hata boy unafaa kusema it was not I expected this haiku happen. Maybe next time let's try this. But leo unatoka hapo umenyamaza. Yeye unajua unafaa kumwambia asiye tiliani hela sio. Yes, nafaa kumwambia but sasa unajua yeye ni kitu yeye mwenyewe anafaa kujiambia. Like hiyo ya nakupenda. Like mbona mko kwa hiyo relationship? Unajua utadhani after amemaliza then unajua venye made mwingine overthinkers. After amemaliza alafu akose kukuambia kitu kama hiyo. Kitu tu ya kupumbaza masikio. At least tutoke hapo mtu wa assured. Like huyu ni mtu wangu. Huyu ni babe wangu. So, lakini unajua definitely hawezi kuwa ati umemaliza alafu uone amelala tu. Lazima hata pengine kuna wengine. Eti unaniambia hebu sema hadi kama alisema like at least nikado la kwamba nasikia usingizi tulale. Eh. Nataka hiyo. Kutoka hapo juu mtu amelala amekuachanisha hapo bana hadi hata nikuuliza uko aje lakini nimesikia sawa babe hapana lakini nimesikia hivyo ati umeachwa hapo ati amemaliza tu amekuacha hivyo kuna watu afadhali wewe hey ni kama alikuwa tu ego kupata that thing and then hata ameipata hapo hivyo nataka tu kukutest askie. Na by the way tumeongelea hiyo story, mmemaliza mmelala tu. Like ningetaka kujua hygiene after you've done it. Unafaa kulala tu ama unafaa at least you go take a shower before you sleep or how do you go about it? Yes. Nimesoma article. Ah, you know the experience is vitu. Haya, article. Kwa nini? Mimi nitoa anza kwa nafanya vitu zako alafu naenda una research. Ningana na research. Psychological facts. Mimi niliona ni poa kuoga kwa sababu unaweza pata sijui infections kwa around the vagina. Jua sijui nini lakini you can go and research. you tell them. I don't have the exact information. But let me tell you, shower. Yeah, before, in fact, guys. Before na after. Sindio? Yeah, hygiene ni poa after you've... Unajua? Hygiene ni poa. Mnaenda mna shower pamoja. The romance. Mnaenda mnaoga pamoja. To spice it up. So, I think... Siji ni tunaweza ongelea tena about concerning sex. I think to me okay to me exploit